Inakuwaje mwana TNG? Of course, kiongozi ama ukipenda mgombea mwenza wake kinara wa ODM, Martha Karua ameendeleza kampeni zake katika kaunti ya Laikipia. Karibu, hii ni TLZ Media and of course kituo number moja ambacho kinakuletea taarifa pindi tu zinapojiri straight out kutoka jijini Nairobi, Kenya. Na taarifa za siasa sasa hivi ni kwamba Martha Karua ameendeleza kampeni zake katika kaunti ya Laikipia. Safari yake ya kampeni imeng'oa nanga hii asubuhi hii ya leo, ambapo anatarajiwa kuja kuzuru maeneo mbalimbali. Of course already ameweza kuzuru eneo la Nanyuki Town katika eneo la Laikipia, na hatakuwa anaendelea kuzuru maeneo mengine zaidi. Picha za moja kwa moja ukitazama hapo, ulinzi ukiwa mkali zaidi na watu wakijitokeza kuja kumsikiza. Taarifa zaidi zitaendelea kufuatia. Jina langu wananiita kawaida tajiri wa habari. My name is Umoja, of course straight out kutoka Nairobi, na hii ni TLZ. Tafadhali subscribe upate habari sekunde baada ya sekunde kwa masaa 28 tunakupasha na unafahamu ni kipi ambacho kinajiri. Comment on the comment section.